Bebe. Kipenzi huyo. Ya nini? Ya nini ndio hela ndio kwa? Siliomba hela mpenzi wangu. Hiki kiela hiki. Hela hii situkane hii pesa hii. Hivi wewe unajielewa kichwani kweli? Kwa hiyo wewe kutaka kukaa na wadada wazuri, warembo, wenye figa zao mjini kuwapa pesa uwezi ndio? Hebu kwanza niangalie mtoto wapi. Eh? Hivi unanionaje? Wako kwa hiyo? Sawa, lakini mpenzi wangu bado natafuta. Bado natafuta. Niko na haso haso ili baadaye tuje tuishi vizuri, uendelee kuwa na shape lako, uende gym, eh? Sasa sikia. Wewe bado unatafuta? Eh. Endelea kutafuta, utapata wenzio huko mbele baada ya kupata. Mimi nataka mwenye nacho. Sina muda wa kusubiria wewe. Mimi nataka mwenye. Lakini mpenzi wangu bado sitatafuta nini? Endelea kutafuta. Mimi nataka mwenye nacho. Sasa sikia. Sana mtu wangu. Natoka hapo, usije kujaribu kunipigia simu. Baby, utambue nakupenda sana, eh? Ah. Shit. Dissolve.